wewe kama mwenyekiti wa IBEC, ninajua kwamba hivi karibuni mmekuwa na mkiwa na rais mkijaribu kupanga resources ya Kenya. Kuna resources nyingi ambayo inawekwa kwa county governments, na wewe ni mwenyekiti wa IBEC. Ningependa pia ukanyage hapo kidogo, sana sana ukiwa na kanyaga, ili Kenya iweze kupata nafuu. Hamtapata nafuu kama pesa za county zote zinafujwa kwa wingi, itakuwa ngumu. That 400 billion go to development, most of it isiende kwa mifugo ya watu. So wewe kama mwenyekiti wa IBEC, ninakuomba, na kwa sababu familia tayari iliongea kuhusu siasa, hata tukiongezwa na senior, hata mimi sitaogopa leo niseme kwa nguvu kwamba pesa ya wananchi wacha iendee wananchi, isiende kwa mtu binafsi. So hiyo ndio jambo ningependa kusema bila kuogopa, na ikiwa itaendelea